Granny the King. Wait, Rafa, no more of the circle. Is she dark? Chocolate chaco. Actually, you got a chaco. Kawachango. Jambazi anakula ndizi akiambia mwizi kwa sababu ya mandizi. Hataki wezi wakuje kwetu kwa sababu kwetu Kiambu na tunaishi na mandizi. Bali panga mandazi nikamwambia sikuli mandazi kwa sababu wako na chai. Chizi, bafu na nini zinasema complication tamu na wao wanasema kama mimi sitaki kuspeed kama mimi kwa sababu mimi si nyoka. Ikiwa speedia watasema na waroga na mimi si mchana. Speed yangu wako slow. Game kwa siku tatu lakini ninasikia ni kama unakuwa hasi zangu zinaenda mingi kuliko notiflow inabidi ameniomba mistari kwa sababu zangu si za kutoa kama nyapo. In short, sijai fashion na huko na short kwa memory zangu zinaenda hasi staki chai na mawe walikuwa nasema kule na yet kuna chai kwa jacket. Give me the shot. Skimta ni agofa kama mwitu yani umba mwitu na tikiponyoka kutafuta sekura kama nani aki mistari mingi lakini zipotea yasi shida chasipoja kwa kwa mbaka sisi tukekabana jio mtatoroka zisha zisha kushika kitu ni kali wezi potea kwa nini tunatoka zikushike. Even this one is very nice.